Kwa majina yangu ni Emma Wairimu. Mimi nimesangaa sana nikashindwa. Hii ni Kenya huru ama ni nini? Tulipigania uhuru lakini hatuna uhuru. Watu wanazuiwa kuzika wapendwa wao. Gari zilikuwa zinawekwa huko, Land Rover, askari wamejaa. Watu wanatolewa kwa gari, wanaambiwa washuke chini, watembee mguu. Karibu mwili ibebwe hivi ndio gari isipite hapo. Mpaka nashindwa, hii ni Kenya ama ni wapi? Maina Njenga wanamuuliza nini? Nini wanamuuliza? Alikuwa kuja aziki anko yake. Hawataki aziki anko yake. Kwani Maina Njenga amewafanya nini? Nini hata nashindwa ni ndaweza sema nini? Tuna huzuni. Huyu ni jirani yetu hapa. Tumefanya kazi kupikia watu, ilikuwa leo tukuje tumpumzise mahali pema. Lakini wameleta vugubugu. Watu wamejaa, wengine wamezuia kukuja. Hata nashindwa nini mbaya? Kwani ni Kenya ama ni wapi? Kama hatutaki Kenya, watuchukue watuondoe Kenya. Hatutavumilia tena, wametuchosha. Wametuchosha. We need justice and freedom. Yes, we need justice and freedom. This is Kenya. Beta Sudan. Wanatuuliza nini? Nini wanatuuliza? Maina Njenga aliokoka. Na katibu wame, na katupeleka watu wake kanisani. Wameokoka, wametubu. Lakini wanazidi kumsukuma, kumsukuma. Wanataka aje? Nini wanataka na Maina Njenga? Wachana na Maina Njenga, ni bishop wetu. Na tunampenda. Na ametutoa mbali sana. Ametuosha. Si mimi nilikuwa chokola. Akaniosha. Hivyo niko, nimesimama juu yake. Wachana na Maina Njenga. Waseme wanataka nini? Kasago ni, hata siyo Ruto. Kasago nini nataka? Wachane na sisi. Anasema yeye ni Mkikuyu. Yes, kaa ukiwa na Ukikuyu, unapiga Wakikuyu wenzako. Si kwenye maadui watakuchapa utaenda wapi? Waachane na sisi. Hatuna vurugu na watu. Nini wanatuuliza? We need justice. This is Kenya. Kenya imemwagwa damu na wenye mababu zetu. Na hatuna freedom. Mpaka kuzika mpendwa wako. Uruhusiwi. Serikali imejaa huku. Kila pahali serikali, serikali, serikali. Anatumia serikali vibaya. Kuna watu wa, kuna vita huko. Si atume askari huko. Mpaka wanakuja kutuomba chakula hapa venye wakoja. Hata waripu. Nini mbaya? Watupe amani. Wamekuja sana. Matina naitwa Jane Wanjiro. Huyu mwenye alikuwa anazikwa ni kaka yangu. Tulishangaa sana wakati tunatoa mwili kukuja kuzuia. Mpaka serikali wanaenda kuangalia mpaka sanduku ati wanatafuta aniko yangu Maina Njenga mpaka kwa sanduku. Tukaharasiwa, kuharas kila mtu. Wakituporaga. Juu alikuwa anafikiria mpaka aniko yangu Maina Njenga amejificha mpaka kwa sanduku. Sasa hiyo ni kitu yenye tulistuka sana. Juu tulikuwa tunatarajia kitu kama hiyo. Kama familia, ni mnaweza uliza serikali nini na kwa nini watume askari wao wakuja waharasi na kuna kazi mingi wanaweza fanya. Sasa tunashindwa ni nini serikali na harasi anko yangu Maina Njenga juu si tulikuwa tunatarajia ati atazuiwa kukuja juu tulikuwa tunajua lazima atakuja kumzika. Si tulikuwa tunatarajia hata yeye mwenyewe hakuwa anatarajia. Ilibidi sasa aambiwe asikuje juu akikuja anashikwa. Sasa tunashindwa hii serikali ya Ruto inataka aje na wananchi. Tuitaki kuona watu wakiwa na freedom. Lakini akumbuke kuna Mungu pingoni. Juu hakuna mwenye alii juu yake. Sasa hata watu wale wengine wenye wahusishwi na hii familia yetu bado walikuwa nazuia wasikuje mazishi. Sasa tunashindwa ni nini serikali ya Ruto inataka na wananchi. Juu kuzuia mpaka niko yangu amelelewa na guka yangu. Juu nikijipata wakati nilijielewa nilipata Maina Njenga akiwa huko nyumbani. Sasa lazima angekuja kumzika juu amelelewa na kuka yangu. Sasa tunashindwa serikali ya Ruto inataka aje juu inahangaisha kila mtu. Na tulikuwa mazishi ya babangu. Na nimeshtuka sana kushindwa familia wamekatazwa kuingia hapa na serikali. Hatujui ni nini imeendelea. Paka hata wale wanamuita anko hawakuji. Hata wale wanamuita baba wengine wamefukuzwa nje. Sasa nimeshindwa ni nini? Babangu hawezi zikwa. Na kwa mgonjwa na wamemkataza nini? Watu wakuja wa familia.
kuangalia kamera. Mazishi ilikuwa inaendelea na hakuna tatizo tunayo. Sasa tunashindwa ni nini? Tunaweza ambiwa ni nini? Kwa ajili wengine wanakatazwa, hawafiki hapa hata barabarani wako barabarani. Hatukuwaona. Sasa ndio nimeshindwa nini? Babangu azizikwa. Mezikwa. Mazishi imeendelea lakini tuna huzuni familia. Wengine wetu wamewekwa nje. Hatukuji wote. Ndio. Hiyo ni mbaya. Ni kina nani walimkata wali wakataza kuingia? Ah, tunaona serikali hapa na magari yao. Serikali wa kutoka wapi? Ni wa Kenya hao. Wajini nina huzuni, sijui ni wa wapi na si kwenda kuwauliza. Ninaona barabarani tu. Kama unafungiwa njia. Njia imefungwa. Wanaweka marodi kwa huko. Mimi ni mfanyikazi na kuna pitaga hapa. Lazima nifike hapa. Sawa.